We. Piga magoti. Piga magoti. Haya, nieleze umetoka wapi? Umetoka kule kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako, kwa nini msije kuaga hapa nyumbani kama mimi naenda kwa rafiki yangu? Jana nilikuwa na party yake, ndo akanifuata, akaniambia twende. Wewe sasa hivi si unajua sasa hivi malazi kwanza mengi, eh? Alafu sasa unakuja hapa mimi naacha mlango wazi kwa sababu ya wewe. Eh? Mimi nahangaika na kutafutia wewe shule yenyewe kwanza umeacha. Eh? Au unataka kupata mimba wewe? Sasa nakwambiaje? Simama juu. Simama juu. Simama juu. Sasa nakwambia ulipolala. Anyoosha miguu yako nenda kule kule ulipolala. Sikutaki tena hapo. Nisha kwambia sikutaki ondoka. Sika kukata shingo. Ondoka. Shenzi ni ala. Kwenda kuletea mimi majanga. Watu wengine tuko wawili tu nyumbani. Uwe vipi mpoto wakonga gonga hatu wanda kulala saizi? Shemela vipi? Shemela, shemu wako kwa nani? Chumu. Haume kosea nyumba, chumu hayupo katoka. Nipita nyumba ngapi babrai? Sama nini? Acho nifanyia chumu mimi sio poa. Mimi na garamia, chochote anachokitaka mimi na mzingatia. Lakini mimi ananichukulia kolo, ananichukulia vile vile, anavyojichukulia yeye yani. Hizo vidredi vyako mimi anakuja ananiomba hela nini kakaangu dredi chafu nampatia mpaka sasa ni kwa mzuri mzuri. Lakini mimi anzingatia na mimi kolo anaona vile vile anavyojichukulia yeye basi mimi ndanachukulia vile vile. Shamlo inaniuma mimi. Nazingatia ni chochote alichokitaka mimi nampa. Umndani mko hamna chochote mchele sijunga hamna mimi lakini nazingatia. Chochote yani vile anavyokitaka yeye mimi nampa. Lakini mimi anachukulia kolo, anachukulia farafara yani. Ujeni nisikilize. Nimekuvumilia muda mrefu sana, sawa? Nimekuvumilia muda mrefu wewe mimi uweze kunilisha. Umesikia mimi na kazi yangu hapa. Na wachumu mwenyewe mimi ndo namlisha hapa nyumbani. Sawa? Usinate banki zako hizo. Mimi mwenyewe kama muuni, mimi mwenyewe muuni kinoma. Sijui umeelewa wewe? Shemeji sio unavyojiona mimi ndo gara yangu ninatoa ni kwa kwako yani. Hizo trade zako mimi ndo natengeneza yani. Yaani jinsi unavyoona mapetepete manini yani mimi ndo mimi yani. Unasemaje? Usinate mimi uuni yani. Sema uuni usaidii kitu shemela. Mapenzi ndo yanaumiza. Wewe unaje unanichukuliaje yani mimi? Bwana unachukulia mimi boya ndio wako unachukulia boya na basi unachukulia hivyo boya. Sasa hivi kuja kulala kwangu hataki. Yaani kila kitu ninachomwambia mimi ananiona mimi chizi. Ana mimi sije yeye na mimi fara. Maana yake ni nini? Kwa hiyo wewe unataka kusema wewe tomboy. Kazi bwana nimpe talaka tu mdogo wako yaishe. Mamanzi mengi mimi nitakutana naye tu. Kwa nini anakuwa anifanyia vitu kama hivi yani? Talaka kwa nini umemwoa? Kisheria cha beni ukiishi na mwanamke miezi mitatu ni mke wako tayari yani. Na vile vile kinachoniuma ni mtoto wangu kiumbe changu nikakitoa ni kwa nini? Mtoto wangu ananitolea mimi yani kwa nini yani? Wewe si mwanamke. Wewe unaweza kuzaa na chumu mdogo wangu wewe. Wewe si mwanamke. Tena unajua nimekuvumilia muda mrefu sawa? Usiniletee laana hapa nyumbani kwangu. Umesikia? Mvua zenyeshi hapa kwa sababu yenu nyinyi. Wewe una laana toka hapa sepa tena. Ondoka usije kukuvunja mguu jiwe. Mimi mwenyewe muone kushenzi kuliko taku wewe. Sio kuniletea laana hapa bwege wewe. Liangalie kwanza. Una wasaga saga huko utomboi wako huko huko. Na nisikuone tena hapa. Wewe unakuja hapa unataka kumsaga mdogo wangu na akija orake kizazi kiharibiki yule mdogo wangu asiolee. Wewe je ni unaona kuja kuharibu haribu tu hapa. Mimi
mimi naitwa Julia. Sijui mwenzangu ni nani. Mimi naitwa Chumu. Chumu. Ah, jina zuri. Ah, sasa Chumu. Kuna jambo nilitamani kuongea na wewe. Ambalo binafsi naona linaweza likawa na faida kwako na faida kwangu. Mimi na baba yangu tuna timu ambayo tumeianzisha sasa. Timu ambayo inahusiana na masuala ya michezo. Kutengeneza viungo. Kwa kifupi tunataka tuunde timu ambayo itakuwa na maslahi kwako na maslahi kwetu. Sasa lengo langu kubwa ni kutaka na wewe kushawishi kwa sababu mimi ni mhamasishaji katika timu yetu. Nilikuwa naomba kama hautojali ujiunge na timu yetu. Sijui ulikuwa na nani. Sawa. Lakini mimi na matatizo. Sio kama nilivyokuambia mara kwanza kumekaa na kunikumbuka upepo hapa. Hapana. Mimi naishi na mtu wangu. Sasa leo nilichelewa kurudi pale kurudi asubuhi. Sasa kufika kule mpaka nikasirika. Ndio amenifukuza nyumbani. Kwanza mimi nikupe pole kwa kaka yako kupiga bunda. Hilo jambo la kawaida. Unajua mtu anapokuwa anaishi na familia yake afu akimwona mtu kama anateleza anakuwa hajisikii vizuri. Sasa hilo niacheni. Mimi nitalifanyia kazi kwa mbinu yote, kwa hali yoyote. Wanasema kidole kimoja siku zote kivunji chawa. Mimi nataka nitoke mimi na wewe mguu kwa mguu. Tukamweleze baba yangu. Tumwambie ili jambo, alafu sisi tutajua tutatumia tekniki gani ili kwenda kuongea na kaka yako huyo atuelewe. Alafu baada ya hapo tutajiunga kwa na sisi. Au utakuwa miki ile ile tu kama mkojo wa asubuhi tunamaliza kuongea hapa afu naondoka. Niambie ukweli nijue nalifanyaje. Sawa. Kama mkienda kuongea na kaka yako kule kikubali kumsamehe. Mimi niko tayari kujiunga. Uko tayari? Sawa, twende basi. Pole eh? Twende kwa babangu. Huu mchuzi wa mbwa bwana, unyoke wa moto tukaziwa. Nyanyuka. Ah. Kaka mkubwa kama tulivyokuwa tunakwambia. Ndio. Ah, mimi naitwa Julio. Wewe. Julio Kocha. Na mwanangu mimi naitwa Kocha Mkwasa. Kwasa. Sisi ni makocha wa hapa Tanzania. Ndio. Ni makocha ambao huwa tunaandaa vijana kwa ajili ya kuwa wachezaji bora duniani. Tunaandaa vipaji kwa ajili ya kuja kuwa wachezaji bora katika taifa letu. Huyu mdogo wako sisi ni mmoja kati ya wachezaji wetu bora sana. Huyu. Huyu ni kiungo mnyambulishaji. Ananyumbulika namba 8 hii. Sasa mdogo wako ametueleza matatizo ambayo kwetu sisi yametugusa kimichezo. Tukaona hili jambo sio sahihi. Hili jambo moja kwa moja lazima tulieke sawa kwa sababu ni jambo ambalo lipo kifamilia. Na wana michezo sisi ni wana familia. Tukaona bora tuje kwako tujaribu kuongea na wewe. Ndio. Kusema kweli kutoka moyoni. Alikuja analia sana. Macho amekuwa mekundu kama amefinyiwa pilipili kwenye macho. Kweli. Akawa anatuambia amefukuzwa na kaka yake. Ni kweli. Baada ya kutuambia kwamba amefukuzwa na kaka yake, sisi mioyo yetu ikafadhaika kwa sababu huyu usiku wa kuamkia leo tulikuwa naye katika semina ya kimichezo. Kuna viongozi kutoka Federation FIFA. FIFA duniani. Duniani. Wametoka kwa ajili ya kuja kutuletea ratiba za kimichezo. Kwa hiyo huyu tulikuwa naye katika semina ya kimichezo. Tukiwa tunamfundisha mbinu za kimimpira, nidhamu, utendaji mzuri na kujituma katika timu yetu. Kwa sababu tushaletewa barua ya kuchaguliwa timu ya taifa. Kwa tulivyosikia wewe umemfukuza, tukasema ngoja tuje tuongee na wewe kaka yake. Ndio tumekuja hapa. Mimi Julio pamoja na Mkwasa.
Ndiyo. Ndiyo. Tunakusikiliza wewe kaka, tumekuja hapa kumuombea radhi. Au unasemaje Mkwasa? Sawa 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 sawa. Msamie kwa yale yaliyokuwa yametokea na siki jana, tunamhitaji huyu tuwe naye katika timu yetu. Sasa. Wewe Julio. Wewe Mkwasa. Kwanza nyenye unajua waongo. Sawa eh? Wewe unasema mtoto kaenda kulala kwenye semi na kumbe kaenda kulala kwenye party. Party. Karudi asubuhi hapa. Yeye mtu ananiambia katoka kwenye semi. Eh? Semi na gani? Na mstari kunizingua, sawa eh? Mimi mwenyewe muone kishenzi. Na hapo hapo. Kaja hapa kuna kimwanamke hapa kitomboi hapa. Kwanza kwanza samani. Wewe mbona unalala mara mbili, unalala kwenye party, unalala kwetu kwenye semina? Unalalaje mara mbili wewe semu? Lingine hapa kaja mwanamke hapa. Asubuhi hapa anasema sio mke wake huyo. Mwanamume wake mwenyewe wa kike hapa kaja hapa anamtafuta eti huyo mke wangu. Kaja kipwana zake hapa anasema huyu ana mimba. Eh. Sawa. Alafu niye mstari kunizingua. Mimi unishamtimua na wewe mimi simtaki hapa. Mimi nakwambia kitu kimoja kwa nisikilize. Hiyo mimba sijui na wewe nisikilize mimi. Klabu ambayo imetimia, benchi la ufundi tumetimia. Sasa klabu itachukua mtu mwenye mimba? Lina madaktari. Madaktari ndio tutathibitisha. Ana mimba huyu kaja hapa kachoka choka hapa. Madaktari wa timu tutotoagea hiyo kazi ya kuangalia kama hicho kitu atakuwa nacho tutakwambia bana mzigo sisi tumeshindwa. Daktari ndio atakayetoa mambo yote. Majibu sahihi au sio sahihi. Sasa wewe nataka kuniletea. Mchezaji mchezaji ana mimba. Mchezaji ana mimba tutamkiaje? Msana wake huyu tumwache msana wake. Wenda kwenye kitchen party kama Ulaya kama wapi? Wewe nenda. Mimi huko mimi sikutaki tena kwenye hii nyumba. Sisi tunamwombea radhi. Tunamwombea radhi, msamee. Sisi tutampokea. Sisi tunataka radhi yako tu. Siwezi. Siwezi mimi huko kumsamee. Na akikufieni huyo kesi kwenu. Mimi nakutafuteni sura hizo hapo kwangu mimi sio ngeni hizo. Umemwonea muone kishenzi. Nitakata mtu shingo hapo. Sikiliza wewe binadamu, ungekuwa kidogo unajaribu wewe kibinadamu, wewe binadamu na binadamu. Binadamu kufanyia na makosa jambo la kawaida. Nishasemaje? Ili na wewe kidogo uangalie. Oya, mnaelewa? Wewe mzee umenielewa? Nimekuelewa. Huyu tunakuwa naye sisi. Litakalotokea ndio tutamwambia mabwana nyinyi mlichukua dhamana kwa huyu. Leo inakuaje? Sasa mimi nishaongea. Hata kwa maandishi, hata kwa maandishi. Naomba nisikilize. Mimi nishaongea. Mchukueni huyu hapa niende naye. Litacho kutokea wewe hapo wewe. Wewe nakuonyeshia kidole mimi kaka yako. Na laana utaipata na ukifa huko mimi usije hapa mkaniletea baiti hapa. Kaka. Ndio naongea sasa. Sasa haya ndio tunayakataa sisi. Unajua hivi vitu vinataka baraka. Vinataka furaha, vinataka amani. Menelewa? Hapana, unasikia bwana? Mimi wewe unang'ang'ania ng'ania nini hapa pale kwako? Akienda kufia kule huko kama ana tabia ya kufa. Bwana pumbavu ni wewe. Ondoka kabla sijabadilika. Nadhani mwenyewe unanijua. Oya jamani. Oya, hebu ondokeni. Mimi mwenyewe muuni. Ondokeni. Unaona kaka yake muuni. Unaona muuni? Nitamtoa mtu singo sasa hivi. Ondokeni hapa. Kingo chako cha wewe huko huko ondokeni naye nenda. Nenda ukafe mbele huko kaka kaka nini? Mnajifaa makocha kumbe matapeli. Ungeweka msimamo mwingine ungebadilisha. Msimamo kwani hapa mimi nimekaa. Nenda huko. Kijana wako uko naye. Hebu kasi ile haya. Ondokeni. Na hicho kimimba hicho mtakufa wewe. Bwege. Ana hapa. Msimamo msimamo kama mwingine tajifaa nani? Julio, Julio huyo atakwepo kitumbo kana nani ufala kaje la kamali. Na ngoja akamfie huko. Bwege. Nisikilizeni. Hapa tumetembea sana lakini mwafaka hakuna. Alafu hakuna kitu kichoniuma mimi kama wewe Chumu. Kwa nini Chumu hujatuambia ukweli? Tumetoka kule kwote unatuambia kwamba bwana wewe ni ndani mtu mkaniombe kwa kaka yangu ana matatizo atawasikiliza. Kumbe wewe umelala kwenye party. Kwa nini usingetupanga tangu kule kwamba mimi tumelala kwenye party? Angetutengeneza kabisa basi mapema hilo. Shida tumekubaliana mkifika pale mnanitetea. Kutetea sawa lakini kutueleza kwamba wewe ulilala kwenye party. Yeye nimeshinda tusijia mimi kunitetea pale kwa kaka. Sikilizeni basi. Haina haja malumbano hapa. Hatuwezi kulazimika kukoroga sembe ili tupate chapati. Sitaki mambo hayo. Ninachotaka tusikilize baba. Na Chumu tusikilize. Mimi nataka tufike msimamo kwa sababu wewe ndio kocha mkubwa na wewe ndio baba. Ili jukumu la kwetu sisi. Ndio. Hapa tunaambiwa kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Ndio. Sio umeelewa vizuri. Haya, tunaondoka naye. Mtoto wa watu. Msusiwa huu. Tunaenda naye wapi? Kwa hili bwana ondoa shaka.
kawaida tu. Huyu nakuwa naye mimi pale nyumbani nakuwa naye. Kwako? Eh. Mhm. Atalala pale ndani. Wewe nenda tutakuja kupeana tibu. Sawa. Nende wapi? Sikiliza. Anaenda nyumbani. Atalala chumba cha nani? Chumba atakacholala kile kile cha mama yako. Yule mama yake namtoa. Analala hata kwenye banda la kuku au jikoni au store kule. Nasemaje? Huyu atalala kitandani. Kwa niaba ya kumpa programu ya mazoezi. Alafu unampa mazoezi yote huyu. Ya kina Ronaldo, akina Messi. Umeelewa? Wewe mzee kulenga. Yaani umtoe mama yangu mimi kwenye kitanda. Chumba chake ambacho nalalea kama mke wako. Alafu muingize huyu chumu. Kufuru. Kufuru. Kufuru wa nini? Kufuru. Kufuru wa nini? Wewe mama mnataka katika banda la kuku. Sasa zamani tumechukua huyu ukoona zamani tunachukua huyu kubwa. Yule anajua mimi ni kwa nani? Yaani mama yangu mimi umeleta katika banda la kuku amekuwa utitili. Mama yangu amekuwa nani? Nasema hivi. Hayo najua mimi na huyo mama yako sasa. Ila utaratibu ule upanga wa huyu, wewe utaondoka naye huyu. Vinginevyo hiyo klabu bora ivunjike. Umeelewa? Sikiliza. Huyu atalala nyumbani. Huyu uondoke naye. Hapa mwafaka ufanyike. Chumu. Unataka kalale kwa nani? Chambula hapo na nanado. Ukalale kwa nani? Ulale na ili zege lijenda lingwangwala au ulale na mimi? Mimi banka kwako. Nasema hivi, kama kuna ajenda nyingine nje ya hilo jambo halitawezekana na halitafanikiwa. Mimi ndio kocha. Mimi ndio mkubwa wa hii klabu. Hakuna maamuzi mengine yoyote zaidi ya haya. Unanielewa bwana? Hapa hakuna kupiga siji kula kufanya nini? Wewe twende nyumbani. Vinginevyo, vinginevyo ikishindikana hivyo kumengangania, usijui mnanganganiana, usijui mnataka kwenda kuelekea wapi. Vinginevyo wewe uchukulie nikurudishe kwa kaka yako. Sikiliza, wewe umechukua zamani ya kulala naye, umechukua zamani ya kumfundisha mpira. Ya kukaa naye. Sasa kukaa naye ndo mamangu mimi atakupeleka wapi? Mkisikia mtu kukaa anakaa naye vipi? Si anakaa na kulala hapo hapo. Huyu bwana akasema atalala kwangu. Hapana. Ah, mbona sasa vipi bwana? Mimi bado nakosana da bwana. Kishanza mbwa? Ana nini sasa? Unajua anaona hata aibu kutoka nje.
sababu kila ninapopita dada yake Gifti amekuwa msagaji, amekuwa tomboy, anatongozwa na kenzi tena istosha na hadi mchumba wa kike. Unasema mchumba wa kike? Lolo ana mchumba wa kike. Lolo Gifti wewe, namwogope Mungu mwanao. Inakuwaje mimi na mchumba wa kike na kati ni mwanamke? Tena kitu ambacho kinanyuma zaidi, juzi usiku nimelala nasikia mtu ananipapasa mapasa, ananipapasa mapasa, kuja kushtuka naona dada Lolo ananipapasa kama mwanaume anavyompapasa mwanamke kabisa. Au ulikuwa ndotoni mwanangu? Sio ndoto baba, nimemshuhudia live. Yaani ndio mimi wa kufanya hivyo, ananipa pesa baba sasa mimi kweli. Mimi mdogo wake tena mimi namheshimu. Yaani ndio mimi wa kufanya hivyo, ananipa pesa baba sasa mimi kweli. Kweli Mungu anaumba. Okay. Mama mimi nimekuelewa. Vizuri sana. Mimi siamini kama tabia hizo zipo. Kwa sababu na wewe pia ni shuhuda wa hili. Uwe makini mwanangu. Sio na nzuri. Sio ulali fofofu. Tamkanya dada. Sawa baba. Na ikibidi hata kumfukuza nitamfukuza. Ah, mna baba. Siwezi kuwa na mtoto mchezi. Siwezi. Mama nitaweka wapi sura yangu? Hamna baba, weka naye tu mwelekeze vizuri, unajua siku zote. Mimi ndo nilikuwa nawalea. Na maana mimi ndo nimewapoteza katika mazingira haya. Haina shida. Mama kaendelea na shughuli zako, acha mimi nitoke. Sawa, nimekuelewa. Nitamuonya. Nitakaa naye dada yako, nitamuonya. Ila akikubali kukaa kwenye mstari ambao mimi nautaka, toa shaka. Ila uwe na amani. Unafanya nini mwanangu? Nakuuliza unafanya nini hapo? Shikamoo. Hainisaidii shikamoo yako. Tabia gani hiyo umeanzisha mwanangu? Mbona unanitia aibu mama? Mbona mimi sikukulea kwa maadili hayo mwanangu? Nimekulea maadili mazuri. Eh? Kwani unakuwa hivyo? Mdogo wako atajifunza nini kupitia wewe? Okay. Nikuja nyumbani. Nasema nikuja nyumbani. Unapeleka wapi? Eh? Na wewe? Hivi. Wewe chumu. Wewe si mtoto mdogo sana. Unapata faida gani katika hili jambo lolote? Hebu njoo hapa. Atakusaidia nini yule? Anaweza kukujaza ujauzito yule? Kwa nini mnaiaibisha jamii yetu? Mnapeleka wapi familia zetu? Hivyo huoni aibu hata wazazi wako unawatia aibu? Chumu. Mbona unajitengenezea mazingira magumu? Kwa nini mnaniharibia tena mwanangu? Okay, sasa. Iwe mwanzo na mwisho. Nikisikia, nikikuona tena, wote nitawapeleka ndani. Ukome! Shenzi kabisa.
amani ya kubariki. Kukua mingi. Mote kilele, kilele, kilele. Wana hoa, hoa. Sipuwa, tuleteta mtoto. Tutakufa tuwe kumwana mkiletu. Wana tuwe kumata mtoto wetu. Na usi kwa asa mini kilisika. Sino na, wana mchumba angu yuko. Mchumba angu yuko. Mwonge la mchumba. Niko na ngoja lele. Kutapono wame lezi mtoto. Niko na kufuja kutikia zile. Kini mtoto kutikia bangi. I'm going to go to the house. Yenda kwa natumikia ni ndani ni sasa hivi. Hiyo ingia kidogo. Sasa kwa mjia kwa waganga kwa watafuta watoto watatukulewa. Kuna takalini sasa. Kuone ni bahati. Kuone ni bahati ajabu wewe. Familia ilikuwa tajiri vile au si bwana? Yale magari yako, yale majumba yako na kadhalika. Au maisha gani utakoishi? Nina mwanamke mimi hapa kwa shulewi. Na sifanyi chochote amekufa madera sifai wala kukaa. I was a little bit of a problem. Na usimamizi yote na ujua mimi na matizi yote kama hayo nimekupea mwenyewe na yao na wale yao unayajua, lakini kuna kitu hiki kimoja tu ambacho unachoniuzi pale nyumbani. Yule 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 unakuwa na sisi ni karibu kitu ambacho mimi kinaniuma sana roho, yani ni kitu kiko nje ya uwezo wako tu. Uangalie nafsi yangu ilivyo, yale ambayo ninataka kukuandalia, yani machozi ninakupiga haya, achana nayo. Kuna mipango mingine nimepanga mingi sana nimekupangia, lakini wewe uko na yule yulio. Wewe unauziona unawe gani wewe? Hii ndio kunisaidia sasa. Unaposema mimi nakuwa karibu na yule, unanichanganya sana. Kwa nini karibu kivipi mpaka utakuja kula mwenyewe? Naona hivi, mko karibu kimapenzi, mko karibu kimapenzi. Mimi nimekuleta wewe pale mchezaji, tulia nisikilize, mimi ndio kocha wako bwana. Hivi kwa nini tulii na mimi? Uangalie programu gani nakufangia? Nini nilichokuwa nakiandaa kwako? Vijana siku hizi mbona nyinyi mtulii? Sasa ndio unaondoka inakuwaje? Eh? Ah. Yaani wewe unipende mimi?
Simamisha mara mbili njiani, lakini kitendo alichokuja kusikia ndani ya kinywa chake, Lolo kunitongoza mimi. Lolo anataka miki mapenzi. Lolo eh, ananiambia kanielewa, ananitaka mimi mzuri, anataka nichumbie. Lolo mwanamke yule mwanamme vijirani unayozungumza hayo unayozungumza, huyo Lolo wakati anaongea hicho alikuwa katika mazingira gani? Nimekuwa wewe mzazi mzuri. Hata nilikuwa sikufahamu, nikakutafuta wewe, nikaulizia mpaka nikaelekezwa kwako. Ndio maana nikaimwa. Kanya. Hizi tabia hizi, kama kazoea kucheza na watoto wenzake, aende kile kuchezaga na watoto wenzake. Sio mzima. Kama umemshindwa kumfundisha adabu na heshima, mimi nitamfundisha. Na nitamfundisha. Ah, yani jirani, mimi siwezi kushindwa na tabia. Siwezi kushindwa kwa sababu nimeolea tangu mamao alivyowaacha zamani sana. Nikaishi nao, nawapeleka vizuri maisha. Hii tabia unavyonihadithia, yani mimi ndio nashangaa. Mtoto ana adabu kabisa. Mimi wewe si ndo sawa yangu, usemeka umekuja wewe nikekuelewa. Ila naomba nikuombe radhi sana. Hatujui hili lililopo lililotuzonga nini. Nanyi pia nawaomba mniombee mimi dua na mniombee dua, kwa sababu ulipofika ni mbali, na nakuomba pia, nakuomba sana jirani yangu, haya mambo yaishi hapa, mimi na wewe yasifike kwingine. Mimi nitakaa naye, nitamkanya, na ikiwezekana nitamuondoa hata hapo. Haya mambo sana. Nimelifikisha, naomba lifanyie kazi. Asante sana. Karibu sana mamangu. Asante. Basi kama hivyo, naomba liishie hapa hapa nyumbani. Unajua mpaka bado sijakuelewa kabisa. Hivyo timu ambayo unazungumzia ni timu ya aina gani? Timu ninayozungumzia na kumtaji wewe ujumuike na wenzako ni timu ya mpira. Netball. Kuna timu ya mpira wa miguu. Lakini wewe upande wa netball. Umeelewa? Kwa jumbili lako nilivyokuona na rangi yako utachanganyika pale kambini na wenzako, naendelea kutoa mazoezi yangu kama kawaida. Kwa hivi ulivyo, naona utakuwa star sana pale ukifika pale kambini. Na nitakupa mazoezi mengine ya kupendelea, yani ya upendeleo kwa niaba yako wewe tu. Kwa sababu pale tunatoa posho, pale tunatoa na mishahara. Unaweza kupale wapo, hamna tatizo lolote yani. Nijisikie amani kabisa, nijisikie furaha kabisa yani. Unafika pale sehemu ambayo kwa mwalimu mkuu. Basi mimi nasema nimekuwa.
kukubali, lakini kitu kimoja tu. Mimi unajua nakaa na mzazi wangu, nakaa na baba yangu. Sasa mpaka nende nikamwelekeze. Vizuri, kama atanielewa sawa, lakini amena atanielewa kwa sababu babangu ni mkarimu sana. Nikueleze kingine basi. Utakapokuwa umefika pale nitaweka hata upendeleo. Kwa wenzako wale ndio kaminya hivi, lakini kwa kweli usisikie tatizo lolote ile. Eh, yani kuna faida nyingi tu utaipata kwangu yani. Kama atanielewa sawa. Sawa, hilo ni wazo zuri. Sasa cha kufanya siku hizi bana. Mzungu kalaisisha jambo. Mawasiliano haraka sana tunapeana. Tunapata jambo kwa haraka zaidi. Hebu shika hii simu. Niwekee namba yako huko ya simu. Alafu mimi nitakuwa na naruka na wewe unanigia maendeleo yote yanaendelea hapo. Alafu mzoje nimekuchoka kishenzi yani. Wewe uko na sikua na kwa nini uko na sogoa sogoa? Yaani umetembea na demu yako itoshi. Kwa nini ukana mdogo wangu? Sikiliza kwanza, uwe na adabu. Mimi sio lika lako kuja kuchonga chonga hapa. Uwe na adabu unapoingia hapa, ingia na mistari yenye kueleweka, ni kuelewe mimi na unazungumza nini. Wewe mwanangu unanisahau. Wewe unachukulia mimi hivyo hivyo? Sio nimedata kupita wewe. Baridi tu. Kama umedata mwanangu baridi. Usione, usione hivi nilivyo. Usinione hivi nilivyo. Mimi nimecrack toka tumboni kwa mama ujue. Wewe unaniambia demu, demu. Wewe mwenye si demu? Wewe mwanangu usinizingue afa hayo matusi hayo. Kama unaona mimi demu twende wote. Wewe unaletea wa udada huo. Nani demu? Wewe nitakupasua, nitakuvuruga sasa hivi kichwa wangu. Unaletea mimi ushaka afa unaletea baba ushaka. Usifanane fanane akili. Wewe acha usinje, acha usinje. Wewe nitakupasua sasa hivi. Wewe nashukuru sana katika maisha ambayo tunayoishi. Na lingine mengi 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 umenivumilia na kushukuru alhamdulillah. Kila nilikuwa na kuuzi niishi hapa pandani alikutoka nje. Nashukuru na wewe Uislamu na ndio siri ya ndoa. Inshallah. Umeelewa? Taarifa zangu nilizokuitia hapa nikukupa. Naondoka kidogo. Nataka kuongeza mke wa pili. Nasemaje? Na aleta mke wa pili kutimiza wajibu wa sunna ya dini yetu. Mke wa pili. Mke wa pili. Sababu ya kuleta mke wa pili? Sababu ni kama kawaida tu hizi. Kwanza mke wangu unajua ulikuwa modo ensamu ensamu, lakini nasema mashaallah alhamdulillah. Kama tembo na sungura hapa nilivyo na wewe tukifuatana mjini. Kwa lugha ya vijana mjini, bosi na mfanyakazi, yani wewe bosi mimi kama ndio mfanyakazi. Hawa mimi kama mke, kama ndio top top. Sasa ngoja kidogo nilete kingine chenye hivi. Yes, small small hivi. Kitakuja hapa kukaa, kitakusaidia na kazi kali. Umeelewa sio? Wewe mzee unaomba nisikilize kwa makini. Sambu unakunja sura na hili jambo la rehema na amani. Ila rehema gani na amani gani? Dini inatakiwa hii. Hivi nikuulize swali. Kama wewe unasema sijui nilichukua kipotapo, sijui kimisi, sijui nini cha zamani, sijui kimefanyaje. Leo nimekuja hapa nimenenepa. Umwili nimeunenepea. Hapa. Sasa leo unaona mimi sifai, unataka kutafuta kipotapo mwingine. Na wewe kipotapo na ukimleta kinenepa? Nitasema alhamdulillah ndugu na majamaa na marafiki utasema ulikuwa na kweli anajua kukaa na wake. Sasa zalo umeamua hivi mzee. Unataka sasa kuniletea balaa ndani ya nyumba. Mimi nasemaje? Nielewe kwa makini. Jibu lako nitakujibu kesho. Asante sana, nashukuru. Ningekuwa naona kama umekasirika. Wasalimie. Alhamdulillah. Vipi nyingi? Nani ligia? Yaani wewe sasa hivi mimi unaniita dingi. Si ndio maana? Shenzi kabisa. Eh? Una nini? Jipya. Nimekwambia leo zoezi la dingi liache kwangu. Usiniite dingi mimi. Mimi ni baba yako. Mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa. Mimi najua sana kama umekuwa mtu mzima. Nafahamu. Na nahitaji kujitegemea sasa hivi. Kwa mimi hapa nitakuletea mkwe yako nini? Mkwe. Mkwe gani? Wewe la dingi ya ndio hivyo hivyo. Nataka tutoe posa hapo tuipeleke kule mimi nilete manzi yangu hapo.
Apo apo. Nilikuwa nakusubiri sana ufike kwenye hiyo point. Shenzi mmoja. Wewe unadiriki kuniharibia jina langu mtaani. Kwa sababu ya upuuzi wako. Yaani wewe ndo tomboy sio? Sio mwanake? Tomboy. Wewe unajua maana tomboy? Mimi nakwambia unaniambia ah, wewe unaniambia mimi ah. Unajua maana tomboy? Taarifa zako zote mimi ninazo. Wewe umeanza kumtongoza kuna mama mmoja jirani pale, kaja hadi nyumbani. Wewe unamtongoza, unachukua namba za simu. Sisi kwa sababu zipi? Umeingia chumbani kwa mdogo wako unaenda kumtomasa mdogo wako. Lolo. Tabia hizo umepata wapi? Kakufundisha nani? Unataka kuniharibia hii dunia? Unataka mimi niweke wapi sura yangu mimi? Sura yangu unataka niweke wapi? Shangazi zako wanajua wewe kweli unataka kuoa. Haya uoe. Shangazi zako wajue mimi naweka wapi sura yangu? Nimekuambia sitaki kuitwa dingi. Mimi unielewi, sitaki kuitwa hilo jina. Unahitaji mimi dingi, mimi nakati ni baba yako. Tabia zako mbaya peleka huko kuswalini huko. Dingi lazimbua yani. Yaani mimi nakusifua wewe. Mimi nakusifua nini? Mimi nakusifua wewe. Lolo, mimi nakupa onyo la mwisho. Hizo tabia zako unazozifanya huko mtaani, kuanzia leo ziwe mwanzo na mwisho. Nitakulani. Nitakulani. Ukizirudia hapa nyumbani kwangu usikanyaze. Chezi. Nene kwa hii baba yangu. Sasa fresh. Fresh eh? Kwa hini maubili ya mwenyezi au nini? Aha! Mwana mwenyekiti. Nisi mako ba. Mahaba. Mambo nakwendaje? Safi bwana. Nakuona waka waka. Bibi. Bwana nimeapa mguu. Nimetoka kwako. Ofisini kwako nimekuta wamefunga. Sawa sawa. Mimi bwana mguu kutoka kwako. Yaani kuna jambo moja linaniuma sana. Msi wajua pale nyumbani mimi nakaa na mdogo wangu. Sasa yule mdogo wangu sasa hivi kaharibika sana. Kicho mwalibu. Sasa hivi akae nyumbani. Pale nyumbani bwana alikuja huko. Kwanza jana nimekaa. Ajaja kaja asubuhi pale. Ajalala hata nyumbani. Baada ya kukaakaa akaja bwana Mkwasa. Mkwasa. Na bwana Julio Mkwasa. Mkwasa. Sio anajiita Julio. Mbona? Pale hamna cha Mkwasa, hamna cha Julio. Wale wote wana haramu. Unaona? Baada kuja pale wananiomba, wananiambia sisi tumempenda mdogo wako. Kivipi? Ya kuna mambo ya michezo michezo sijui kwa hakika netball ya. Sawa sawa. Eh akakae kule kule. Taarifa ninayo. Wewe ni mtu wapi unalipa taarifa hii? Ndio. Sijui unanielewa. Nimekuelewa. Wamewarundika watoto wa kike kwa faida ya tamaa zao za kimwili. Na wanauza maana yake wale kwa kifupi lugha nyingine wale wanazagana pale. Sasa ndio kwa wanawake ndio wanafanya kitendo kile. Kuna watu wanatoka sio unaona kasi ndio mpaki magari pale. Hey. Wanakuja pale, wanabebwa na pepo mjini huko na kufanya upumbavu. Ndio. Sijui umenielewa. Nimekuelewa. Swala hili mimi ninalo. Wewe usiwe na wasiwasi mimi nishakuelewa. Mimi mtu mzima. Hiyo swala mimi nafanyia kazi na biashara pale. Kama wewe unataka kazi, mimi nafanyia kazi swala lako. Sasa mimi nitashukuru kwa namna nimekwisha. Tena yule mimi namwajibisha. Ndio. Usinione hivi. Mimi sitaki mambo ya kipumbavu. Sasa hivi serikali kwanza ifai. Usiguse huko bwana wewe. Eh. Utachukuaje mtoto wa mtu? Nakwambia wewe tumemaliza. Sasa mimi nitashukuru bwana. Wewe usione wasiwasi. Sawa sawa. Sawa. Tunachezea moto huu. Bwana mzee sisi tumefika. Naam. Kwanza nijitambulishe. Mimi kocha wa mpira wa miguu na mpira wa mikono wa kina mama wewe. Kapu naitwa Mkwasa. Ah, okay, nashukuru. Mimi naitwa Julio Kinyakunyaku. Sasa mimi ni kocha wa mpira kama nilivyokuelewesha. Tuna klabu yetu kubwa tu. Tuna mchanganyiko wa watu na tunaweka kambi pale. Ni hao wachezaji na tunatoa programu ya mazoezi. Naelewa mzee? Nakuelewa mzee. Sasa tumefika hapa tulimuona kijana wako katika kumuelewesha huko akasema mimi bado niko katika miliki ya mzee. Ah sawa. Mimi nina vijana wawili wa kike. Sasa sijui mnamhitaji yupi. Sisi tunawahitaji wote wawili. Kama endapo akiridhia mbele.
kama alivyokuwa amekueleza ndugu Mkwasa kocha mkubwa kwamba sisi tuna timu yetu kubwa sana, timu ambayo tumeiunda kwa ajili ya manufaa ya wanakijiji, sio kwa sababu yetu sisi. Sisi tumeanzisha hii timu ili wanakijiji waweze kuwa na afya bora na kuanzisha michezo, waweze kupata vipaji kimataifa na kimataifa zaidi. Labda nikupe mfano wa kuonyesha kwamba sisi timu yetu imetoka mbali na imefanya mambo makubwa. Hapa ninapokuambia Asim Sabiti, yule ametokea katika tawi letu sisi, tawi la Mkoroshi. Unavyomwona Samata, huyu hapa ndo kampika. Tangu alipokuwa mpishi ugerezani, huyu ndo kampika. Kwa sisi tumetokea mbali sana. Ni yetu kubwa ni kutaka kunyanyua vipaji. Kwa tumekuja hapa, kuna mtoto ndo alituelekeza. Mwapa mwapa hivi. Nakuwa ni gift. Anaitwa gift. Nakuwa ni gift. Walipambia sasa naomba mkaniombe kwa baba yangu, kwa sababu mimi nimekubali kulingana na sera yenu na timu yenu. Ila binafsi kwa maadili ya Kiafrika, siwezi kutoka mimi nyumbani bila kuongea na nani? Na baba yangu. Kwa sababu kasema kuongea, kuja kuongea na mimi. Kwanza ni washukuru kwa maamuzi ambayo tayari mmefanya, kwa sababu mimi pia nafurahi sana wanangu kuja kusikia kwamba naye ameenda. Amekuwa na level ya juu sana. Lakini labda naomba niulize swali. Hivi kabla ya kituo hiki ambacho mnakiongoza cha michezo sasa hivi, mliwahi kuwa na kituo kingine chochote mlichofundisha nje hapo? Hilo ni swali ambalo atajibu wa mdogo wangu. Swali dogo kwa mdogo. Bana mjibu. Jibu wewe. Mama bwana anaenda kiumi. Sasa sikiliza, kutakuwa kuna faida ya kusema kwamba kuna msaidizi. Wewe si ndo msaidizi wangu? Wewe ana kutusaidia. Hizo laptop anazona. Ngoja nikwambie. Wewe si ndo kocha mkubwa? Sawa, ni kwa sababu wewe si ndo kocha mkubwa. Kuna vitu ambavyo nimekuwa. Wewe umesoma BAKWATA? Lakini mimi ngoja sikuwa na sikutaki kompyuta. Kwa sababu sikutaki kusoma faili. Mimi nilikuwa nahitaji. Oh, maraba. Maraba. Kwa mwanangu amekuja kucharaza nyumbani kabisa. Kucharaza nini sasa? Yaani umeona itoshi umeamua kukanyaga maomu ya. Ani mwanangu na kumaindi kishenzi ya. Kwa hini mikuwaje? Enu mwana itoshi kutembea na demu wangu. Pia vile vile kutaka kutukana na mdogo wangu. Manake nini? Afu sikia dingi. Hawa wana ukocha. Hawa wana klabu yoyote. Hawa ni matapeli. Hawa makocha wakari mwana mtaka gift. Hawa wana ukocha yoyote ya ni waongo. Wamejenga tuke kibanda chao kuwafanya tuwa ofi tuwa dada haki. Yere tuka wapi ya? Enda mkiweka ujinga mikri kibanda chao na kuja kituma moto ya. Bado nipo, nilikuwa na mtamuta kidogo. Sasa? Na imani yale nilikuahidi kwa mtamuta kujibu. Sasa ipo hivi. Mimi nimekaa, nimetafakari, usiku kucha sijalala. Kilala na utu kwa pili. Nikilala na kuepuka nishauta kwa pili. Kwa hicho kitu kimeniumiza sana jana, kucha sijalala kwa sababu ya kufikiria hivi. Nikaona nini nisije kaumia sana kichwa, nikapata mapresha mie bure. Ni dunia mwenye bado naipenda, maisha bado naapenda, ni kama hizi nisha jinenepea, niendele kukaro juu, nikae kenchi zijenzi, toke kenchi. Yani nikuuliza nini ni ambio mkiwa pili? Mizani mwenye umeamua. Unaona upo sahihi kwa hichu mbicho kiamua. Bwana mina kukusha. Mazabika, alhamdulillah, iyo rabbila, mina nete mkono kuna hawa. Misheni. Yaani katika mambo ya kiungwana uliyozungumza leo, mambo ya kiungwana mazuri, tegemea zawadi sasa kutoka kwangu. Na bonge la surprise na kuandalia mama watoto. Huu ndo ukisikia mtu kaelimika, kakaa kimazingira ya dini, kalelewa kidini na sheria anajijua. Alhamdulillah, basi tuangalie Mwenyezi Mungu atakachotujalia. Mimi wewe surprise yake utaiona. Hiyo ndio ile surprise. Salama kabisa hiyo. Sasa
Nimeruhusu kaoa lakini nimeruhusu. Lakini kuna jambo hili ndio nataka kuambia, naomba nisikilize kwa makini mzee. Mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu leo nakwambia. Nilikuwa nimechoka. Tena nimechoka na maanisha nimekuchoka. Nishindwe tu kuambia. Lakini kwa vile ulianzisha kunyambia na mimi ndio nasema. Wewe uliniona mimi sijifutafutu na mimi nipa sijui kama tembo sijui kungedele sina nini umesema bwana mkubwa yote umeamaliza umenikashi vizuri hapa. Mimi nimesema hivi nashukuru. Ila mimi mwenyewe nilikuchoka. Kwa sasa hivi mipengo kwa una mipengo kwa sasa hivi mipengo. Hiyo mipengo na ufuko nafikiri hiyo sana bin Laden. Mama umekuwa na kitambi hicho, ukuwa na kitambi. Kifupi hapo hapo mama kama kiandunje nitasi kuelewelewe. Nilikuwa nafumilia mengi mimi mwenyewe. Siku hizo mpaka nikilala usiku naota maduwe magangoni nikikurupuka, nikistuka kumbe wewe pembeni na upo na hiyo mipengo. Sasa kifupi nilivumilia tu kama na Pakistan, unapoa kwa kuvumilia na sasa. Lakini wewe unataka kuvumilia haya kwa mimi. Ukanitoa kwa sababu zangu, ukanikashifu. Mimi mwenyewe nilikuchoka. Sasa baada kukuchoka kaoe bwana mkubwa, lakini na mimi kuna kijana mzuri hapa kijijini mtaani nimemuona mzuri handsome mrefu kajazia kidogo anavutia ana mapengo yani sura tu kiona mimi na fulani. Sasa na mimi nimeona yule ndo atakayenifaa. We usitake kunipanda kichwani mimi sipo kivi unaponidhania. Kama ulikuwa unajijua balaa langu ndo utalijua. Mwanamume huana kwa mmoja tu kwa mwanamke. Mwanamke awe na wanaume wawili. Ole wako. Hiyo tena kama ulizungumza imekutoka. Naomba uiombe radhi, uiombe msamaha. Unijue mimi nani humu ndani? Mimi nani kwako? Umeelewa? Mimi mume na nina sheria ile kuja kutaka ushauri kwako tu. Ushauri nimekuja kuhitaji tu kwako. Umeelewa eh? Sasa usije kaona sasa mtu analeta ile mazalau, sasa mazalau tunapanda tutapanda kwenye imani tu. Wewe hapo unamleta? Kama unataka mtu awafe. Kama unataka mtu afye huko ndani. Naomba kwanza nijibu swali mzee. Huyo hapo kwa unamleta wapi? Wewe utaona fanya. Tatizo mzee umesahau. Leo kajifanya nyumba kama ya kwako peke yako. Mimi umenioa kwa sababu tulianza kulala chini. Wewe bwana mkubwa umesahau kama ulikuwa kwa gama gari. Sio kwa na pia deni tu wewe. Umepiga madeni mimi na kaita kwa yako moja kurudi wewe nifua usiku. Asubuhi saa 11 ndio kaoka shakauka mlango unakuta smart leo tumetikijua basi hapa ndio kwa sama ndio nitakuwa pili sasa tunapambana na Mungu na mimi kile kingine sana wewe kinaingia muda nasema hivi wewe ongea kwa sema nakwambia hivi hapa anakuja nakwambia tupige wewe hapa aje yani utapasuka wewe na yule jamaa yako hapo akili kumbe unaniangalia tu line line eti unataka kunipanda mpaka kichwani. Unaniangalia utanimaliza. Sasa utanijua. Kumbe maisha yote tunapoishi ni ndio atika damu. Utanijua. Unanijua. Si hala bana, wewe vipi? Wow. Sikia mtoto. Kwanza leo nikatae kabisa. Usinishogokee yani usinifuate. Mimi kwa sijui habari zako ni kila sehemu ninakopita wanakuongelea wewe. Eh, tomboy, tomboy. Jamaa alikuwa demu tomboy. Miaka miwili sijui rafiki yangu. Wewe kwanza leo nikatae kabisa ujue. Popote pale. Na vile takataka zote nilizokupa wewe chukua. Fresh. Yaani mwenyewe kwa natamani iwe siku yote saa yote muda wote yani. Yaani kwanza mimi kwa natembea na kajiti hata kaeleweki yani. Teja sitija mvuta maunga sima bibi gani sio. Yaani hivyo hivyo tu. Kwanza kwa taifa yako mimi ndio ndio hivyo nijifu usikie na ndio hivyo hivyo. Unaambia mtoto chumu. Mimi ndo demu wangu ndo kamatia mzigo langu. Alafu sasa Tanzania siko peke yangu. Vichau tuko kama wote. Kuna kina mtolela huko kuna sayu. Wamejazana tu. Yaani kwanza leo nikatae. Usinishomokee yani usinipigie simu wala usinifuate. Bora kabla nimekana rafiki zangu wa chumba zangu fanya yako. Fresh tutachane kilele kibaridi yani. Baridi. Naomba usinipigie simu, usinitafute. Mimi sitakupigia, nikupigie kama nani wangu. Nitakuelekeza hiyo. Unajua wewe bana fresh tu. Baridi. Unajua. Za hapo. Asalamu alaykum. Ndio tuleta. Sio michezo na mambo yenu mengine. Sasa
kwa taarifa zako ulizoniletea ningezungumza kwamba pamoja kwamba zimeletwa kinyume kidogo na makusudio yangu. Hii naona kama ni fitina za majirani tu. Na majirani wenyewe vile vile wanapata nguvu kutoka hata huko ndani na pigwa vita. Unaelewa baba? Kwa sababu hili nalolifanya mimi ni kuinua vipaji. Unaelewa, hii ni academy. Naiweka vijana hapa. Nikishaweka vijana hapa huko wanaowahitaji wenyewe. Nawaambia kule kuna vijana wawili watatu. Sasa wakisajiliwa na mimi ndio mpunga anakuja, riziki ndio nakula. Sasa fitina hizi nataka hata ile banda watu washinijadili mpaka nyumba ile kajenga kapata pata wapi hela? Mwizi jambazi. Ni kweli mzee, kitu mnachokifanya sio kitu kizuri. Vitu mnavyofanya eneo la kijiji watu wote wanashangaa. Ile eneo mnalolifanya nyinyi, eti kwamba mnaweka timu ya mpira, sio timu ya mpira, bali mnaharibu watoto wa watu. Ukimwona una mtoto wako. Yaani mmekuwa ni watoto wa watu, watu wamekuwa wanalalamika. Kile kitu kuliona kitu tumeamua, tumekuja kistaarabu. Na tungeamua tuje kiserikali zaidi, nadhani ingekuwa mengine sana. Sasa sisi tuko tunaomba ile eneo lifungwe haraka. Hivi sawa, mmefungua ile eneo. Kuna sehemu yote imepata ujuzi wote kusema kwamba mna vibali au mna vyeti ambavyo mmesomea kuonyesha kwamba eneo lile linafaa hivi linaruhusiwa kiserikali mko kialali. Sawa, hivyo vyeti mliposomea wapi bwana mkubwa wewe? Hivyo vitu vielelezo vipo, lakini vipo kwa wale wenye wanaifanya hiyo kazi ambao wananiga kazi ya kukusanya na kupeleka kule. Sasa ushahidi wote ukihitajika kwa baadaye ingekuwa ndotikana, lakini mimi zali nimekuja na hili. Mmeniambia mimi nikunje hii kambi, nikunje timu. Nimevunja timu, sio timu tuna ukoja. Nimevunja. Lakini hii naelewa na sisi sasa tena hii ni fitina tu nimetengenezewa. Hata huyu mwanangu labda naye akawa mngoni wa kunigeuka kwa sababu hao vijana naweka hapa. Inaendana kilikalika na vijana na weka hapa. Mimi siwezi nikayafanya mambo kama hayo kujizalilisha. Jamani samahani. Hapa lazima tuweke ukweli mezani. Kwanza mimi nashukuru kwa kuja kutuambia jambo kama hili mapema. Maana kusema ukweli tunapoelekea huko mzee alikuwa anaharibu zaidi. Simenielewa. Mimi kusema ukweli sio kocha. Sio kocha, sina hata idea ya ukocha. Sio kocha wa mpira. Wa miguu, lende, wala basketi, sijui, hata kucheza bololi, sijawahi kucheza. Huyu mzee mimi ndo aliniambia kwamba yeye tangu utotoni, huyu baba yangu, tangu utotoni, kasha fundisha sana mpira. Kasomea ukocha Bakwata, kasomea ukocha KKD. Asa mimi nashangaa, nimekuja kuchunguza kumbe Bakwata, baraza la Nilile, la Waislamu Tanzania, KKD, kanisa la Nilile, Kilutheri. Ananiongopea mpaka mimi kwa kifupa kati nafika hapa. Huu mzee aliniita chini. Akanambia mwanangu, unataka udambwi dambwi? Nikambia udambwi dambwi ndo nini? Mimi nataka nisitimu. Tutaleta wanawake hapa. Tutapata hata video kidogo. Tutapata hapa kutolea ugumu. Mimi nikambia basi balida tukawa tunafanya siri hii uongo baba. Unajua huu ndio unafiki sasa unaeleweka. Mzali mama yake kawai kutoka hapa kuja serikali ya mitaa, mama yake ni ana kiwango cha wivu ndani. Kwa sababu asilimia nyingi hapa ni watoto wanawake. Akaona huyu nipate vipi kapitia kwa mwanawe. Na haya anatengeneza hapa yote sio kwamba ni sahihi kayatunga hapa. Wewe ndio umeleta kutunga vipi? Mwenyekiti mimi ninachosema nashukuru. Nakuwa sasa. Eh. Tuko hapo wote tunazima. Tunataka kulizungumza jambo. Hivi yale malalamiko. Ungechukulia uzito yale malalamiko unakuja kutulalamikia hapa. Wala tusiseme mingine, paka mama kaja kwa uchafu unaofanyika hapa. Mnaki ukweli ndio uchafu unaofanyika hapa ni wa hali ya juu. Sasa wewe unataka kwanza kula bila hivyo vitu vingine, wewe hakufai. Kijana vijana hao wanafanya fanya nguvu za kidogo. Mzee Mkwasa, mzee Mkwasa, sisi nimekuambia unachomea utani wewe. Au unachomea utani wewe? Wenye kwa wenyewe kama hivyo. Ngiana mzee wako. Wewe unasemaje kama wewe una yaani mimi nafanya nini? Unaonekana wewe macho yako umefanya jambo. Wewe mzee. Sasa mule ndio tunapata hela ya kula. Maana yake sasa mfahamu pengo la kuja kwa. Umeelewa? Hizi fitina zenu mwefanye. Mnajichomia wenyewe makaa. Yaani tunasuka nini naongoza moto sasa ukikanya unaosuka. Umeelewa? Kwa maana hiyo fitina zenu wewe na mama yako. Kwa ku
kusikia uongozi wangu. Nasema hivi, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuja. Nashukuru. Yaani huyu ilikuwa chopu chopu tu aende polisi huyu. Na asingeona sura yangu kwa polisi. Umefanya misharubu hiyo kapo na ororo. Ni asinge niona mimi nakwambia kwa polisi. Huyu na mwanao wote mmekaa huko bila kuongea. Wewe na mwanao mmetengeneza haya. Sasa mimi nachosema hivi mimi ni nashukuru sana. Mimi nataka mseme nini mlichokijia sana asme nini amri kutoka serikali. Nini ndo serikali? Serikali inaanzia chini. Mimi nakubali nini na ndo maana hata mlikosea kuuliza nikatoa hapo. Serikali inaanza wapi? Chini. Tatoni kuna moja kwa moja polisi juu yake na kati nyie mpo. Ndio maana nikatumia uzoefu huo wa kusema serikali nini ndio nyie mnaanza kujenga wenyewe chini. Mimi nataka amri yenu tu serikali nyinyi mmekuja kwa mmoja mzee. Anaweka vibaya. Nilichokuja kwa moyo ndio eneo lifungwe na haraka. Safi. Nimesikia nitafuata hilo kwa taazima na heshima uliyokuja nayo kwa kuniheshimu. Eh? Nashukuru mimi timu kwanza sasa hivi. Nimevunja na kesho wote wanapewa nauli wanarudi makwao. Hiyo serikali mama. Wewe ndio kwenye nyumba. Kafa alikuwa na watu 10 alikuwa. Mlango kwa. Wewe mwenyewe na unakunika na vitoto vyake hivyo na kwenda kwenye mabomu. Ndio anacheka na watu wengine kutoka. Usikie kubishana mzee. Ah sawa. Atakuja kubishana. Nimekuelewa. Nasema uhakikishe watu wote wapeleka makwao. Na kama ikiwezekana baadaye wewe tupate orodha ya wale watoto. Ujue kwenda mkwenda kwao. Leta mzee tutakufua kwa nyingine. Hmm. Eta kwa vizuri. Na ingine tunaomba ushirikiano sana dada. Mimi nakwambia kwa nini kwa hiyo? Na huyu. Na yake huyu ana mwalimu huyu. Sawa. Sisi tunaomba. Yeah. Ah, sasa. Mama. Tafanya.